chama chetu ni UDA. Chama ni gani? UDA. Rais wa tano wa Kenya kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni nani? Rais wa mahasla wote wa Kenya. Aendelee kuunganisha mahasla kutoka Kitui mpaka Kikuyu. Kutoka Kikuyu mpaka Mombasa. Mombasa kwenda Turkana. Migori kurudi Machakos. Mtasimama na yeye jameni? Mtasimama na yeye? Nikirudi Kikuyu niwaambie mko chonjo. Mumeamua. Mumeamua. Hata tukipenda wale viongozi wengine, sisi tunataka kiongozi anayetujali sisi kama wananchi wa kawaida. Na huyo ni nani? Atenu. Mimi Yoshio. Oyo. Nimemwadete. Nimekuroga manake. Ginyaga kama mwisho. Asante ni Mungu wa